Jambo wazazi wapenzi. Jambo wanafunzi wapenzi. Mimi ni mzee Rafiki. Nasaidia kila mara mama mwalimu kufundisha watoto. Jambo. Mimi jina langu Safi. Napenda kusikia hadithi na kuuliza maulizo. Mimi ni dada yake na Abedi. Jambo. Jina langu Abedi. Mimi ni mwanafunzi mwenye kupenda kusoma na kuandika. Niko kaka yake ya Safi. Jambo wazazi wapenzi. Jambo wanafunzi wapenzi. Mimi ni mama mwalimu. Nafundisha darasa la msingi. Napenda kazi yangu. Najibu kwa maulizo yote. Na wakaribisha wote katika kipindi chetu kusoma na kuandika kuhusu maisha. Kusoma na kuandika kuhusu maisha ni kipindi kinacholetwa kwenu na Wizara wa Elimu la Msingi, Sekondari na Ufundi ukishirikiana na mradi Acceler 1 chini ya usaidizi wa mashirika USAID na UKID. Wanafunzi wapenzi, ni wakati wa kipindi chetu kusoma na kuandika kuhusu maisha. Somo la tatu. Kipindi kusoma na kuandika. Darasa la kwanza na la pili la msingi. Mama mwalimu, tutajifunza nini leo? Leo tutafuata na kusoma usomi unamo sauti tuliosoma juma hii. Wazazi wapenzi, mujitayarishe au mutayarishe mtu mkubwa yule atasaidia watoto kuandika usomi yao ya leo. Kusoma na kuandika kipaumbele cha vipaumbele hata kiziwio. Safi. Unasahau tena wimbo kipaumbele cha vipaumbele? Wanafunzi wapenzi, wimbo unasaidia kwa kuburudisha na kuchangamsha mwili. Wanafunzi, musimame sasa muimbe pamoja na Abedi na Safi. Kusoma na kuandika kipaumbele cha vipaumbele. Kusoma na kuandika kipaumbele cha vipaumbele hata kizuio cha ugonjwa. Tutajifunza kusoma na kuandika hata tunabaki nyumbani. Tutajifunza kusoma na kuandika hata virusi ya kila aina itapita. Tutarudi shuleni. Kusoma na kuandika kipaumbele cha vipaumbele. Kusoma na kuandika kipaumbele cha vipaumbele. Wanafunzi, muimbe tena pamoja na Abedi na Safi. Kusoma na kuandika kipaumbele cha vipaumbele. Kusoma na kuandika kipaumbele cha vipaumbele hata kizuio
cha ugonjwa. Tutajifunza kusoma na kuandika. Hata tunabaki nyumbani. Tutajifunza kusoma na kuandika. Hata virusi ya kila aina itapita, tutarudi shuleni. Kusoma na kuandika kipaumbele cha vipaumbele. Kusoma na kuandika kipaumbele cha vipaumbele. Aksanti marafiki, tumeimba vizuri. Wanafunzi, leo Abedi atasoma usomi. Abedi, soma pole pole. Nitaandika yote utasoma. Wazazi wapenzi, watoto wenu nao waandike. Kama mtoto wako hana kitabu, unaweza kumuandikia usomi huu kwenye karatasi. Kama hakuna namna, wanafunzi wafuate usomi vizuri. Mimi ninatayarisha buku na kalamu. Wanafunzi wapenzi, kila mmoja achukue buku na kalamu, aandike usomi wa Abedi. Abedi, tuko tayari. Soma sasa. Ali. Ali alilia. Alililia limau. Limau la Milo. Abedi, ninapenda hadithi hii sana. Tafadhali utusomee tena. Ali. Ali alilia. Alililia limau. Limau la Milo. Abedi, ninapenda hadithi hii sana. Tafadhali utusomee tena. Ali. Ali alilia. Alililia limau. Limau la Milo. Abedi amesoma vizuri sana bila kosa. Sasa wanafunzi, mutajibu tena kwa maulizo ya usomi huu. Ukisikia sauti hii, ni kusema uanze kujibu. Ukisikia mlio wa kengele huu, ni kusema ubaki kimya na ufuate redio. Ukisikia wanafunzi wapenzi, ni kusema ufuate ulizo kisha utajibu. Wanafunzi wapenzi, tufuate ulizo vizuri na tujibu. Nani alilia? Narudilia. Nani alilia? Ndiyo, ni Ali alilia. Ali alilia nini? Narudilia. Ali alilia nini? Ali alilia limau. Ilikuwa limau la nani? Narudilia. Ilikuwa limau la nani?
Ndiyo, ilikuwa Limau la Milo. Aksanti wanafunzi. Munajua kujibu. Tupige mikono. Tunajua kujibu. Tunajua kujibu. Wanafunzi wapenzi, hadithi gani tulijifunza juma hii? Juma hii tulifuata hadisi wageni kwetu. Na tulisoma usomi Ali. Kufuatana na hadisi wageni kwetu. Sasa wewe, wageni gani unapenda kupokea nyumbani kwenu? Nyumbani, napenda kupokea wajomba na binamu wangu. Wanafunzi, Abedi anapenda kupokea wajomba na binamu wake. Wanafunzi, sasa kila moja aseme wageni gani anapenda kupokea nyumbani kwao. Utaanza msemo wako hivi. Nyumbani, napenda kupokea, kisha unasema wageni unapenda kupokea. Wanafunzi, mumejibu vizuri sana. Aksanti. Safi, unaenda wapi? Ninaenda nje kucheza na marafiki wangu. Safi, unasahau mashauri ya kujikinga kwa virusi korona? Mama mwalimu, mimi sisahau. Naweza kutaja mashauri yote ya kujikinga na virusi ya korona. Wanafunzi wapenzi, nataka kujua kama na nyinyi hamusahau mashauri. Sasa, tufanye mchezo ndio au hapana. Ukisikia ulizo, useme ndio au hapana. Fuata vizuri. Mtu anaweza kuwa na virusi, lakini anaonekana kuwa na afya njema. Ndiyo. Mtu huu anaweza kuambukiza ugonjwa. Ndiyo. Kama uko na afya njema, inafaa kubaki mikono michafu. Hapana. Wakati huu wa corona,
tubaki katika kundi ya marafiki na tucheze inje. Hapana. Aksanti wanafunzi. Munajibu vizuri. Tupige mikono. Tunajua kucheza. Tunajua kucheza. Wanafunzi wapenzi, simameni tuimbe wimbo kipaumbele cha vipaumbele. Tuimbe sisi wote. Kusoma na kuandika, kipaumbele cha vipaumbele. Kusoma na kuandika, kipaumbele cha vipaumbele. Hata kizuio cha ugonjwa, tutajifunza kusoma na kuandika. Hata tunabaki nyumbani, tutajifunza kusoma na kuandika. Hata virusi ya kila aina itapita, tutarudi shuleni. Kusoma na kuandika, kipaumbele cha vipaumbele. Kusoma na kuandika, kipaumbele cha vipaumbele. Wanafunzi wapenzi, nani alishaka pata wageni nyumbani? Mimi, mgeni wangu alikuwa binamu wangu. Wanafunzi, mutachapa jinsi mulipokea wageni wenu. Kila mmoja atayarishe kalamu na kartasi. Mimi nitachapa jinsi nilipokea binamu wangu. Mimi nitachapa jinsi nilipokea rafiki yangu. Mbele ya kuanza kuchapa, kila mmoja aseme kwanza kenye anataka kuchapa. Sasa wanafunzi, kila mmoja achape ile alisema ndani ya buku yake. Wanafunzi, imebaki sekondi 30. Kisha kipindi hiki, utaonyesha mutu moja wa jamaa lako jinsi umechapa. Aksanti wanafunzi, mumechapa vizuri. Sasa, tutafanya mchezo wa kitendawili. Oh, ndiyo! Ndiyo, napenda vitendawili. Ha, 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 ha.
Sikilizeni vizuri. Kitendawili. Mimi ni chakula ya onjo ya sukari. Jina yangu inaanza na sauti A. Ninatengenezwa na nyuki. Mimi ni nani? Asali. Kitendawili. Mimi ni namna ya kuishi. Jina langu linaanza na sauti A. Fasi niko, hakuna ugomvi. Mimi ni nani? Amani. Wanafunzi, ni kipindi gani mulipenda zaidi ndani ya somo ya leo? Nilipenda hadithi ya wageni. Nilipenda jinsi wa binamu walifika. Mimi nilipenda usomi Ali. Nilipenda pia kuandika herufi A hewani. Juma hii mulisoma kuhusu jamaa. Mulisikia hadithi, mulisoma usomi na mulijibu kwa maulizo. Muliandika pia herufi A. Wanafunzi wapenzi, kisha kipindi hiki, kila mmoja aandike herufi A. Aksanti wazazi, aksanti wanafunzi. Wazazi wapenzi, tunawashukuru kuona mumesaidia watoto wenu kufata kipindi hiki juma hii. Sasa, muwaulize watoto nini wamejifunza juma hii tokea radio. Tunawashukuru kwa yote munafanya kwa kukamilisha watoto wenu, hasa kwa kukinga afya yao. Tunawaomba muwape watoto roho waendelee kufata kila juma kipindi hiki. Ukiwa na ulizo kuhusu kipindi hiki, piga simu kunako namba ifuatayo: 082 0800 0095. 082 0800 0095. Mnatoka kufata kusoma na kuandika kuhusu maisha, kipindi kinacholetwa kwenu na Wizara wa Elimu la Msingi, Sekondari na Ufundi, ukishirikiana na mradi Accelerate 1 chini ya usaidizi wa mashirika USAID na UKID. Aksanti kwa usikilivu wenu. Aksanti
Kwaheri kwa wote.